Ina maana huyu bwana, unataka kuniambia kwamba huyu bwana anatusiliva siliva, si ndio hivyo? Anatusalafu salafu, anatuchenji chenji tu hela, si ndio hivyo? Manake naona kuna ulinzi mkali sana, kuna mageti mengi mengi. Ina maana ni kweli ama sio kweli? Au ni mtu tu fulani kachukua jina la Kazola, Kazola, unakuta Kazola ni tajiri mkubwa, basi na huyu kachukua jina la Kazola, alomchukua Sofia, lakini mimi siamini. Hawezi akana hela huyu, huyu bwege tu, hawezi akana hela. Anakuwaje na hela huyu? Sidhani kabisa. Naulizo vitambulisho, appointment, si vitu gani gani. Haiwezekana kweli huyu jamaa anatusiliva eh? Lakini mbona sitaki kuamini. Siwezi kuboteka kijinga kiasi kaise. Siwezi, siamini kama ana hela huyu. Kwa hiyo hizi yadi za magari, unajua hizi yadi za magari, kwa hiyo ndo za kwake ama? Maana ile ofisi ni ya ile ya ofisi kubwa ya magari hapa. Na nishakununua gari pale mimi nakumbuka. Nishakununua pale gari. Sasa hii yadi ya magari ni zakaya huyu Fala Kazola huyu. Huyu Fala tu Kazola amiliki yadi ya magari kubwa kama ile. Sidhani. Huyu hawezi akamiliki showroom kama ile. Haiwezekani akamiliki showroom ya magari nzuri kama ile. Mimi nadhani huyu iwezekana nimekosea njia, sio yeye. Au ni Kazola gani huyu? Lakini hapa cha msingi, kwa sababu nishamwambia Nshomile yule mlinzi wangu ule kwamba afanye upekuzi na upelelezi wa hali ya juu, tuwajue hawa ni kina nani, wanaishi wapi na wakoje, na haya maisha ni ya kweli na maisha mazuri au ni janja janja tu ya mjini hapa. Unaweza ukakuta ni janja janja tu hapa. Hivi mtu anapataje umaarufu kunizidi mimi eti? Haiwezekani mtu kanizidi umaarufu eti na mlinzi mwenyewe hamfai Boss Jay. Yani unashindwa kumfahamu Boss Jay yuko hapa mjini. Utakuwa ni wa kijijini, utakuwa ni mpya wewe hapa mjini. Wewe ni mpya wewe. Unashindwa kumfahamu tajiri mkubwa, tajiri mkubwa. Au kisa ni macha gari langu sheli. Ajielewi kabisa huyo aise. Jinga kabisa huyo. Hebu acha niende zangu nyumbani bwana. Kwanza nishachoka na stress kibao tu hapa. Washenzi kabisa hawa, watanielewa tu. Sasa hapa nadhani kazi nimehitimisha. Naona muda unakimbia kweli kweli. Awali ya yote nakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kujalia. Nimetoka nyumbani salama asubuhi na mapema. Nimefika kazini kwangu. Nimetimiza majukumu yangu kadiri Mwenyezi Mungu ulivyokadiria niyafanye. Nashukuru sana Mola wangu kwa kuweza kujalia kheri katika hili. Umenipa nguvu, busara ya kuweza kuamua jambo. Umenipa pasi na mimi kutumia ujanja wangu, ila ni kwa mapenzi yako Mola wangu. Nashukuru kuona sasa Mwenyezi Mungu napata nguvu na ujasiri wa kufikiria kurudi nyumbani. Nashukuru sana Mola wangu kwa kunilinda na kunijalia afya, uzima na nguvu ya kazi hii inayoenda kuihitimisha. Subhanaka Allahumma ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa atubu ilaik. Mzee Labani, habari za mida tena. Nimekuita hapa kwa lengo moja tu. Kuna vikazi kidogo kidogo nilivyovibakisha hapa. Kwa hiyo weledi wako na utendaji wako najua vitakuchukua takribani dakika 10 hadi 20. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba kwamba uzimalizie kazi hizi, ukague na vitu vingine vidogo vidogo. Mimi nahitaji niende nyumbani mapema ili nikamsaidie mke wangu baadhi ya kazi ndogo ndogo. Naamini atakuwa amechoka sana na najua muda huu amenitumia message kwamba anajiandaa pia kutoka ofisini kwake. Kwa hiyo nina wajibu wa kwenda kumsaidia kazi zake za ndani walau kuosha hata vyombo kidogo angalau. Nampenda sana mke wangu, kwa hiyo sitaji achoke sana. Lakini pia kuna ripoti hapa niliona ilikuwa ina mwingiliano na watu wa Japani waliokuwa wametutumia pisi 80 za hizi gari za Probox. Kwa hivyo hebu jitahidi uzipitie na uwape mrejesho kwamba tulihitaji watu mixie rangi angalau. Kama unavyojua
Wateja wetu asilimia kubwa wanapenda gari nyeusi. Kwa hiyo hilo pia uliweke kwenye kumbukumbu zako, ulishughulikie. Hili jukumu na kukabidhi wewe, maana pekee yako ndiye mtu ninayemwamini nikimwachia kazi, na ikuta kazi kwa salama, imefanywa vizuri na imeenda kama nilivyokuwa nimekusudia mimi. Nadhani sina mengi zaidi, ila nikwambie tu mimi niondoke, nikuachie majukumu haya madogo. Nadhani tumeelewana mzee. Sawa mguu. Mguu, nimekuelewa vizuri sana. Nitahakikisha na mimi nafanya kile ulichokusudia, na naahidi kwamba nitafanya kwa uredi mkubwa kabisa, kama unavyojua kwamba uwezo wangu kwenye kazi ukoje. Hata juu ya hili siwezi kupuuza kwa kweli. Nitafanya kadiri ya uwezo wangu mkuu. Na nakuahidi kwamba utakapokuja kesho asubuhi utakuta kila kitu kiko sawa. Lakini pia nikwambie kwamba nitakapokamilisha swala hili, pia nitakutumia kwa njia mtandao uone kwamba nimefanya vitu gani, na una haki ya kunikosoa kama nitakuwa nimekosea hizo. Lazima nikutumie kwenye mtandao wako ili uhakiki na wewe alau uzipitie pitie, ili utanizamia kama nitakuwa nimekuvurugia mipango yako kwa kukuwasiliana na wewe kupitia mitandao ya kijamii. Lakini usijali mkuu, nitahakikisha swala hili linaenda vizuri, ofisi nitailinda na majukumu yangu nitatimiza ndani ya muda mfupi sana, na utapata mrejesho hizo. Nashukuru sana. Nashukuru kwa kuendelea kuniamini. Nitafanya majukumu. Asante sana mkurugenzi. Asante mkuu. Ehe, hapa fadhali. Tayari juisi ya mme wangu nishaandaa. Wakati napika akiwa amefika, chakula kinaiva huko anakuta nakunywa juisi. Nampenda sana Kazora wangu. Sitaki apate tabu kwa ajili yangu. Hii jamani, najua mme wangu atakuwa amechoka sana. Atakuwa amechoka sana Kazora wangu. Njoo walau upate juisi, mke wako nishakuandalia kipenzi. Natamani wewe kufika, kwanza nimekumiss. Wow, atakuwa kafika mme wangu jamani, nilivyo miss. Jenga mfungulie. Wow, mme wangu, karibu sana nyumbani. Mfalme wa himaya yangu, karibu kwenye himaya yako hapa nyumbani. Karibu mme wangu. Malikia, wafalume wangu, karibu sana pia na wewe kwenye ufalume wangu. Maana malikia, wewe ndo nguzo ya utawala wangu. Bila wewe mimi si mtawala, mimi sio kitu. Ufahari wangu, ujemedali wangu, wewe unakuwa uko pembeni yangu, ubavuni mwangu. Nakupenda sana kipenzi changu, nakupenda mno, nakupenda kuliko chochote kile akitoka Mwenyezi Mungu na mamangu mzazi. Wewe ndo kipenzi na nguzo unayefuata, na unatawala moyo wangu, akili yangu, matendo yangu na kila kitu. Na thubutu kusema umemiliki nusu ya pumzi yangu. Nakupenda sana Sofia wangu. Kwa ruhusa yako mme wangu, naomba nikakuandalie chakula jikoni. Mke wangu, chakula sawa, sio muhimu sana kama sura yako na maneno yako. Mke wangu, nilikuwa na jambo nahitaji kukuambia. Kama hautojali, nahitaji nikuletee dada wa kazi ili akusaidie wala majukumu ya hapa nyumbani. Mke wangu. Ha, what? Mdada wa kazi? Mama, kula vitu, kula vitu. Agiza chochote unachokitaka. Leo tunakula vitu kwa raha zetu. Tunajinafasi, tunajimwamba fai. Tunatembea kizombi zombi. Zombi, zombi, agiza chupa, kula chupa, agiza vyuku, agiza kuku.
Mama, kula vitu kabisa, ufidie fidie. Yale mateso mateso uliyopata mara kwa shangazi, mara kwa nani, yasahau kabisa, uko na mimi mwamba wako, king wako. Kula vitu, kula vitu. Agiza unachokitaka leo. Agiza, agiza. Usijali mpenzi wangu Katunzi. Lazima leo tuponde laha. Tuko tuna stress save. Bye. Bwana Juma sivyo hatukuwazi tena. Haututishi kwa lolote. Muhudumu. Leta vitu, leta vitu, leta vitu. Tunataka tutumie leo. Unajua nini mpenzi wangu Katunzi? Yaani nikiwa na wewe nahisi niko pepo fulani hivi, yani amazing ambayo sijawahi kuiona. Yaani ndo ninaipata kwako. Najihisi amani sana kukuta. Kikwe nisingekuona ningeugua, na hata ningeenda kulazwa. Lakini sasa hivi na amani, na furaha. Niko na mwanaume aliyekamilika, ana kila kitu ninachokihitaji mimi. Njanja. Kipenzi. Nahitaji nikuulize, jambo moja. Hivi uliwezaje kusave pesa yote hii milioni 7? Hebu niambie, milioni 7 yote hii kwenye akaunti yako ulipata pataje kipenzi? Wewe unajua ni mjanja sana. Unafikiri hata ilikuwa ni kazi ngumu kipenzi? Haikuwa kazi ngumu. Ukilinganisha bwana Juma alikuwa na pesa, nilikuwa nikichukua pesa haniulizi, akinipa hela kwenda kusuka. Naweka benki. Akinipa kwenda kufanya matumizi madogo madogo na save benki. Ndio maana na save kuna kiasi cha milioni 7. Acha tuponde raha. Na naomba hiyo nyingine usahau. Weka kwenye ile mradi wako, tunataka izae. Haitakiwi sisi tuishiwe. Nadhani unafahamu penzi. Usijali. Swala la pesa kuzaa hilo niachie mimi. Nimekuambia kwamba ukiweka milioni 7 inazaa milioni 7 nyingine. Kwa hiyo ukiweka milioni 7 unapata milioni 14. Yaani hata kama una pesa zingine zingine ndogo ndogo unazozijua ziko kwa kwenye vichochoro hivyo, leta pesa mama, tuweke kwenye mradi pesa zizae. Pesa zinatakiwa ziongezeke ziwe nyingi mama. Wala usiogope. Yaani few days, muda mfupi ujao, tutakuwa mamilionea, bilionea. Wow. Kumbe ana tayari ameshaondoka, kashabeba mizigo zake. Jamani, mtoto kashaharibika huyu. Yaani mambo anayoyafanya hata shetani naisa na yashangaa. Yaani hata shetani hana taarifa nayo. Nilikuwa namchukia jamani mume wake, kabadilika. Ndio maana tulivyofika tu, umeleta dawa. Kumbe ameshachanganya na mambo ya Ana. Jamani Ana. Ana habebeki jamani. Jumani alivyokuwa anampenda vile. Ndoma nakabadilika, yani anaongea mambo shombo, nafikiri mimi hanijui. Yani mtu alikuwa ananitukana kama mimi vigeta katoto. Kumbe alikuwa anamaanisha jamani Ana. Sasa hivi sijikaenda wapi? Naona sasa hivi kaenda tu kule kwa Katunzi wake. Hey, jamani huyu mtoto kashaharibika. Yani huyu ndo basi tena. Hapa hatuna mtoto. Tumepoteza mtoto jamani. Kikweli kwa hali hii, kuanzia leo mimi na Ana basi tena. Hata Sofia alikuwa na moyo sana. Sofia alikuwa ni mwanamke. Yaani kati ya wanawake Sofia jamani ni mwanamke. Wewe mtu kamchukua toka yuko mdogo, kamtoka matopeni. Mimi mwenyewe nilimwamua kumtelekeza. Nilishindwa, hapana kabisa. Lakini kamlea, mwisho wa siku ndio hivyo akamchukua mwanaume, lakini alikuja kuyafanya mpaka sasa hivi hata hayaeleweki, kenda kwa mwanaume mwingine. Yeye anafikiri wanaume ni kubadilisha tu kama nguo. Haya, kaza na mama, tutakuona. Na sitaki uje kwangu. Baba, naomba unisamehe huko uliko. Nilikuwa nimeanza kukuelewa vibaya, nisamehe sana. Nisamehe. Sasa hivi nimeanza kukuelewa. Kwa matendo ya huyo binti nimekuelewa baba. Sasa hapa. Hapa sasa kesho nijipange sasa, nishajua. Mbona kitu kidogo sana, ile ofisi ndogo sana. Kesho nijipange mapema sana nifike ofisini. Shida tu mimi nimuone huyo kazo la sura yake ikoje. Hiyo vitakataka vya mali mimi hata sina shida navyo. Sura yake ikoje? Ana uzuri gani yeye kunishinda mimi? Ana nini hadi kumshawishi Sofia wangu leo mimi niko peke yangu ya makana Sofia wangu?
najua kesho nitafaulu tu. Na kesho ndo nitapata ripoti ya huyu mlinzi nilomwagiza akaspai vizuri hadi location walipo na maisha yao kiwalisia ni ajue kiundani. Kwa hiyo kesho mguu wangu mguu njia hadi ofisini kwako kazi uraise. Siwezi kukubali. Nashindwaje kukufahamu mimi. Lazima kesho nijue wewe Kazola ukoje, una ubabe gani, una sura gani yenye mvuto kwa mke wangu. Kesho sio mbali. Tumebakiza masaa machache sana tunalala, tunaamka kesho shafika.